Gathoshe mwanya mwerele wa Kikuyu online media kwenye toga ni nije tako muhia wama ige na mzanya wamu dhili yao kila dekiri imwe kwe mwe kuma woko Kinogi shopping center na aikoni ukore tu nende ni shoki nyaneria na igu ileka hike yu merile woko nende ni shoki nyaneria geta kwa maina kahika kwa kila kiu gate gaya igoro na pasta nake ni morata video ya bila kweto kioni mwodo itako anita Alex Haria dhoko ine na video yekoro ege trendi mwono woko nende ni shoki nyaneria tuwa kiumahawe netoni ya timu ya online media mayoko woko kwa maina magioka makia vid na video shoshingizi ye viral muno na dhudhosho tukio na mudogo yetu Karangu wa mra nake ayyuka kukua maina na akiasa ya situation hile ya kile kukua maina na ugetu kane kukuginya na mufago wago wa kila family eno ya maina na hau mufago ino wago wa kila nyuba maina nikio tumita tukua tuligu uku kuna mudha nyawaira kana mudha nyawaiyo netoni ya Karangu wa mra ya haria nede inishakishi ya Facebook na ikiwa ati nyubeno ya maina nega akaro eke higuru mudha nya wa umudhi it's Saturday the 18th is it the 18th? Director? Yes, Saturday the 18th. Na daiki na yutu kinyi itakuku. Na nyuba yutu kimi yonayote ni ithaka muno. Onawaki yonamu kuda dhudho yutu niona kuina tent. Ni hede mehali ya manji sita dhinga. Oguo ego kuhoya duga githi yonami tabo. Na doa dhoko githi yina abira kuku. Nitu koto ikume njithia. Nitu koto kiana yana mamiwa maina. Nitu koto kiana yana fafawa maina. Nitu koto kiana yana ginya na Anita. And if possible, nitu koto kiana yana ginya na mudu ta Mr. Wonderful kana Karangu wa Muraya. Nigeza tukoto kimenya horoyo makini na tukigwe nginya reaction shiao ukiona ole makoyo tumagesha jirio maisha ni timu ya online hamwe na Karangu wa Muraya hamwe na mudo gwito Anita Alex ndiye zitaka kumhema maige iko request ruga thiore mitabo no ndo thoko githie na mbere guko kana ukihanika guko nituko tu kumenyithia uguo we stay tuned ando gakoro ukienya nyemitabo yaku